Na on Sunday 7th nilikuwa nyumbani na nilikuwa na mpango wa kwenda mkutano ambao tulikuwa tunapanga ya kisiasa. Na wakati nilipokuwa natoka nyumbani nielekee mkutano, fika kwa barabara nikakutana na Subaru tatu zikani abduct, wakatoka na guns. Walikuwa watu kama 10 hivi, walitoka na buduki wakanishika. Hawakujitambulisha, hawakusema wao ndio akina nani, na hawakunipea nafasi yoyote ya kuongea ama pia ya kuambia hata bibi yangu kile wanachonishikia. Wakaniweka kwa gari yao, wakanifunga macho na wakaniweka pingu kwa mikono, tena wakaniinamisha na kwamba sikiweza kutua mahali walinipeleka. Walinizungusha pahali ambayo sijui takriban kama masaa 4 hivi, wakiniuliza maswali, wakinipiga maswali zingine, wananiuliza, wakiniuliza tunauliza serikali nini, hata nashindwa jibu la kuambia. Na likaendelea hivyo mpaka mahali pengine wakafika, wakaenda wakaniweka, wakasimama mahali, wakafungua milango zao, wakakuja na butuki zao, wakanipoint, wakaniambia nitawaambia kila kitu najua, nani anatupee pesa ya kupanga maandamano, na pia nitawaeleza ni akina nani na ni nini tunataka na serikali, ati kama tunataka kupeleka rais nyumbani. Mimi niwaeleza hakuna mtu anatupee pesa, sisi tunapanga na tunapigania haki zetu ambayo tumepewa na katiba yetu mpya ya 2010. Nikamwambia sisi hatuna mbaya na mtu yeyote, sisi tunapigania haki yetu peke yake, na tunataka serikali ajibike kwa zile pesa ambazo inaokota kama kodi kutoka kwa wananchi. Na hiyo ndio tu yenye tunaandamana tukitaka, mama zetu, baba zetu wasikue wanalipishwa kodi na tusikue slaves in our own country. Waliendelea, saizo wamenifunga macho, hawanipei nafasi, nikiwaomba maji ya kukunywa hawanipei, hawanifungui pingu, bado wanaendelea kunipiga. Wakachukua simu, saizo walishachukua simu zangu zote wakazima, hata hakuna mtu mwenye alikuwa anajua kwenye nimepelekwa. Saizo laptop yangu pia wakabeba, na hata kitabu ingine yangu ambayo nilikuwa naenda kufanya mkutano nayo. Hili jambo la kukua kunitesa iliendelea kwa muda, mpaka ambapo wakakaa kidogo na mimi mpaka kama masaa ingine mbili, sasa ndio walinipeleka na Nyuki Police Station. Wakaniandikisha statements, wakiniambia niseme kila kitu ukweli. Na saa hizo wananiandikisha statement wakiwa wamenipointisha guns, na nikasikia vibaya sana kwa sababu mimi sijawahi kuwa criminal, sina rekodi ya kukua criminal, sijai perekwa polisi kwa kosa lolote la ufujaji wa sheria. Na ile kosa inanifanya nifanywe hizi tendo la unyama ni kwa sababu naandamana na nafanya na natetea haki yangu na haki ya watu wale wengine ambao hawakukuja barabarani. Nataka kuambia nini rais? Bwana rais, nataka kukuambia hivi. Wakati baba zetu na mama zetu, babu zetu walienda msituni kupigania uhuru, hawakupigania uhuru na wakakufa, ndio tukue tunakuja na ile serikali ya watu weusi ikue inakuja kutuua na kutunyima hizo freedom ambazo babu zetu walikufia msituni. Tunataka kuomba kuambia watu wako na security agencies wako waajibike, wafuate sheria inavyofaa. We are not criminals. There is no way. Wananchi wa our Gen Z karibu milioni 20 wanaweza kuwa wote wako na makosa, na wanasema serikali haijibiki kwa ile mambo ilitumwa kufanya na ambazo uliambia wananchi. Tunaomba uendelee na uwaambie sisi si criminals,
We have no history of being criminals. We are just here to demand better accountability for our rights, for a good country. We don't want to live like our parents. They lived in fear. Sisi, tuko hapa, tunapigania haki, na tunajua sheria. On Saturday, last Saturday, jioni, nilikuwa nimetoka Meru. Bario ya One Chris alipass kwa demonstrations. So tumekuwa tukisimama na familia hadi tamati ilikuwa Saturday. Jioni vile tu nililand na nyuki. Kwa ile matatu nilikuwa, I happened to nikapata a friend. A good friend of mine alikuwa anataka tuende mahali. So venye tu nilishuka matatu. Kushuka matatu nikaingia kwa gari ya rafiki yangu, nikaweka bag hapo Toto petrol station. Kuweka nikaona Subaru tatu zilikuja mbele yangu. Moja watu wawili wakatoka kwa gari wakaniambia anataka kuongea na mimi, sasa hiyo bag iko kwa rafiki yangu. So I was like, ni nyinyi ni akina nani? Wakaniambia utajua ukiingia kwa gari. Okay, nili comply, nikaacha bag hata sikujua nikaingia kwa gari. So na ilikuwa masaa ya jioni, ilikuwa around 6:30. So nilishtuka sana sababu sikuelewa nini inaendelea. Subarus hawa ni watu wanaongea kikalenjin. Kile nasikia tu kwa hiyo vile niliingia kwa gari, vile walikuwa wanadiscuss ni Ruto, readers, jui nini hivyo. So wakaniambia, wakanionyesha picha, mmoja akanionyesha picha kwa simu yake, akaniambia anataka nimsaidie ku identify hao watu wako kwa simu yake. Kamwambia mimi siwajui na siwezi wajua, and why should it be me? Ati mimi ndio naonyesha. So wakanizungusha estate na huku ma estate wakijaribu hivi kutafuta hao walikuwa na saka but hawakuwapata. Wakasema, nikasikia wakasema negative. From there nakumbuka wali drive all the way after kuwakosa, ilikuwa around saa tano. Wali drive all the way to Chaka. So venye tulifika Chaka center nikaona hatushuki, wakaingia na hiyo njia ya state ridge. Kufika kwa forest, so like niliona, nilianza kuona forest hiyo ile ya state ridge. Nikauliza, mnanipeleka wapi ilhali my home town is Nanyuki, mmenitoa the way from Nanyuki to. So ndio wakaanza kuniharas, wakiniambia lazima if I'm ready to kuwa free nikuwe ni comply na wao na ni comply na kenye yote wanataka. Kama ni hao watu lazima niwatoe by force. So I was like, mimi siwajui, and nika keep on kusikuinsist siwajui. After that ndio nikasikia wamepigania simu, wamesema kuna post inaendelea, hiyo wameninyang'anya simu na IDs. Walichukua simu zangu na IDs, hiyo process yote. Ziku hata na communication, ziku in touch na anyone. Worried not for ule friend alikuwa tulikuwa twende na yeye mwenye aliona wakinichukua, wakiniabduct hiyo jioni. So ndio sasa wakapigania huyo, kuna wengine walikuwa na communicate na wao. So kwa simu nikasikia kuna poster ina circulate I've been abducted. At around 2 ndio wakanipeleka Chaka police station. Chaka police station nililala huko na sikuelewa hata nimelala kwa nini, sikubukiwa, sikuambiwa hata nimeshikiwa nini. And I was like, hizi stories za watu wa demos as president alisema zimeisha and they should stop. Yeah, I have even the letter ya NCCK alisign na akasema hata wale walikuwa wamearrestiwa at that particular time, by the time alikuwa anasign hiyo barua waachiliwe. So I don't know why the reason tena huku kwa ground usiku wanakuja na wajatu summon. Mimi sikuwa isamoniwa police station nikakosa kwenda. Sikuwa isamoniwa na DCI akitaka any information nikakosa kwenda. So kuniharass na kuniabduct na hata kunipeleka in a different town ilini traumatize sana. Especially nilikuwa nime leave town on Friday, so hata I have small kids. Siku hata nimewaona, hata wajui kwenye mama yao hao. I have no communication, washachukua simu yangu. And on after hiyo sasa circulation ya hiyo poster, on Sunday afternoon ndio wakanileta na Nyuki police station. So some few friends walijua na wakakuja wakaomba cash bail, tukaambiwa hakuna cash bail, and we had to wait for Monday. Whereby on Monday walikuja, tukaenda tukapelekwa kotini, wakasema tukue detained for 14 days. But very lucky, and thanks to the magistrate, huyo that lady magistrate wa court 5, she was very fair. Ati alisema hakuna
enough evidence as to why we should be detained. Ile inaweza hakuna hata reason yenyewe yenye inaweza fanya tukue detained for 14 days. Hakuna hata evidence ilipresentiwa in court. We are not criminals. Sisi ni watu, hata sijui kwa nini walitaka kuona kama sisi ni frontiers wa demonstrations. No. Sisi, in fact, if hata without us, demonstration will still take place. Sisi kazi yetu ni ile tu watu wanatutegemea, like sahi tunajua tunaendelea kama ni kucorrect signatures. So like mtu anaweza nipigia simu aniambie, kwa sababu sisi tunajua wanarely na sisi for information, kwa sababu tunajua venye an MP procedure ku recall an MP. So hizo forms ukisikia mtu anawezaweza wanapiga tu simu, mtu anakuja anaweka signatures, tunaendeleza. Sisi eti sisi ndio leaders ama organizers wa anything. Hii demonstration ilikuwa nationwide na ilikuwa ya kila mtu kujitolea. Hakuna hata mtu alikuwa amelipwa kutokea. Only that ours was peaceful. In fact, we had barua, kuna barua ilipelekwa OCS ya kuomba tupewe ruhusa, na OCS akakubali, and the following morning tukaagree na yeye itakuwa peaceful demonstration. So hii anything to do with looting is they are on their own. Sisi hakuna wezi tulituma, hakuna wezi tunajua kwenye walitoka. Actually, from hata tukiangalia kabisa, watu hawakuwa Waini na Nyuki, hawakuwa by the same town. So sielewi kwa nini sisi ndio tunaharasiwa on the same. Ili tulipresentiwa court on a Monday after being arrested on Saturday. Nikalala Chaka police station. On Sunday, nikaletwa na Nyuki police station. So on Monday, tukapresentiwa kotini. And the charges, pia sisi zilitushtua. Kwa sababu tuliambo, tuliroot vitu za almost 300 million za Cheni supermarket. And ingine tukaambiwa tuli impersonate majina, yani hatu kupeleka majina na nini barua kwa OCS na majina yetu, which was all a lie. And the investigating officer anainua Bible kuongea uongo kotini. Hiyo pia ilitu nini, sababu ya walituharibia jina kabisa. Na first, hata tukwa siku wa hii, mimi kama Joyce, nilisikia vibaya sana. Hata saa hii bado na lazidi kujiuliza, hata naweza uliza, mbona tunafanyiwa kiunyama? Unaarestiwa tu hivyo, unaabdaktiwa, unapelekwa, tunazungushwa, sasa napelekwa in a different town. Mimi sijawahi kataa kuarestiwa. Hata wangeni arrest wanipeleke in my hometown, ile the nearest police station. But hata wangeni summon kwanza, wanitumie summon, waone kama nita comply ama nita decline. At least ningekuwa nime decline summon za DCI. At least ningekuwa nja hiyo, hata nikatritiwa venye nilitritiwa, ingekuwa different issue. Mimi ningekuwa hata sahi singekuwa na complain, but I'm here sababu naumia sana hata roho hata sahi. Nimelala kwa sakafu, nimelala cell. Kulala cell hiyo yote kuforsiwa kutoa wengine, mimi siwajui, kupelekwa forest. Why? Hiyo yote ilikuwa sikuelewa bado sahi pia. Na ninaweza penda mwingine asipitie. So tunaomba president wetu, please take action. Kwa demo, sababu the more tunatraumatiziwa hivi, bado yes, wanatuweka nguvu, lakini pia to some of us si vizuri, tunasikia vibaya kwa sababu tunaona kama ni chuki, ama tunaona kama tunaonekana kama tulifanya makosa kabisa ile sisi sio criminals.